Salimu wewe mtazamaji, mimi naitwa Maestro. Ni producer ndani ya Maestro Studio. Maestro Studio imeanza muda si mrefu tokea tulianza. Kwanza tulianza taratibu kwa kujitambulisha mjini. Najua wasanii wengi wanafuata studio hizo zina jina. Sisi pia mwanzoni tulianza na kujitambulisha. Studio ni mpya. Studio ina miezi sita sasa. Kwanza mimi ni producer wa zamani, na watu wale walikuwa nakuja mwanzoni ni wale walinifahamu kipindi cha zamani. Sasa wasanii tumeshafanya na wasanii wengi, Mungu alitusaidia. Kama hapa Tanzania ni wengi sana, na kuna wale walitoka Marekani, kuna wale walitoka Canada kwa kutuona tu mtandaoni, kwa kuona kazi zetu, na wao walikuja, walitoka huko kwao, walifika hapa ili turekodi. Na kuna wale tayari wameshafanya album mbili na sisi hapa. Na sasa hivi ndio tunataka tujiingize sana kwenye media ili tutambulike vizuri. Malengo yetu ni wasanii wa hapa hata wa nje ya nchi watambue, waone kazi zetu, waje tufanye nao kazi. Ndio lengo yetu kubwa, sababu quality inaita watu, na sisi pia tuna quality. Ndo lengo yetu ni kumiliki utawala na wasanii wote wa hapa Bongo, hata nje ya nani ya nchi, waje wa rekodi pamoja na Maestro Studio. Na rekodi wote gospel, Bongo flavor, yani style zote, kitaka rap, ukitaka singeli, yani kila kitu, ukitaka jazz, ukitaka nini, yani style. Ndo kwanza ubora wetu ni tuna style zote tunarekodi hapa. Bei zetu ni nafuu kabisa, quality na bei ni vizuri sana. Na kuhusu kwaya, yani tunarekodi pia na kwaya, msiwe na wasiwasi. Kuna kwaya wanahitaji nyimbo, wanatamani kurekodi lakini hawana walimu. Utakuta walimu pia hapa studio. Wakwaya wanaweza kuwatungia nyimbo, wanaweza kuwarekebisha, yani karibuni sana. Kwaya, mbaji binafsi, band zote tunafanya kazi. Tofauti yetu ni kusema sisi tunafanya kazi kwa speed. Tunafanya kazi kwa speed na nzuri. Hatuwezi kukutembesha siku nyingi, njoo siku fulani, njoo ufanye hiki. Ukija tu, ukimaliza tu booking, tayari tunakupanga na unafanya kazi. Na hawezi kwa muda wako ukakuta tena mtu mwingine amechukua muda wako wa kazi. Hiyo kwetu hamna. Ni kusema siku yako ni yako, muda wako ni wa kwako, tayari kazi itakuwa imemalizika. Tunapatikana Kinondoni Biafra, Dar es Salaam. Na namba zetu ni 0719 35 56 5, 0719 35 56 5. Na namba ingine ni 0620 40 89 81 0. Ukija kurekodi na Maestro Studio, yani ni kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Tunadili na audio, ukimaliza audio unaenda kwenye video, ukimaliza video unaenda kwenye cover designing na dubbing. Yani ukiingia Maestro Studio unatoka na kazi yote complete. Everybody come and let